Hujambo na karibu ndani ya GCTV, kile chombo chako cha habari cha mtandaoni kutoka mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Hapa tunakuletea taarifa sahihi za haraka na zenye uhakika kutoka DRC na zile ambazo zinamgusa mkongomani aliye nje ya nchi. Tunakuletea habari za siasa, uchumi, mazingira, jamii, michezo na kadhalika. Ndani ya taarifa zetu utapata uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wetu, lakini pia ripoti mbalimbali kutoka kwa maripoti wetu tulionayo jioni ya leo. Upinzani nchini DRC wasisitiza maandamano ya Julai 22 mwaka huu licha ya mazungumzo na rais wa Burundi. Njia ya amani ni mazungumzo, na wakati upinzani umeenda kukutanana na rais wa Burundi, yeye akiwa kama rais wa Umoja wa Afrika, ni kutafuta suluhisho kwa mambo madogo madogo ambayo na makubwa makubwa ambayo yako katika nchi ya Kongo. Ni Eza Hikatasi, utamsikia tiundani baadaye, usiondoke. Na jeshi la DRC latangaza kudhibiti vijiji vitatu vilivyokuwa vimetekwa na M23 huko Fizi, Kivu Kusini. Kuna hayo na mengine mengi. Naitwa Musa Useni, karibu. Na sasa tuangazie kwa kina taarifa zetu. Upinzani nchini DRC wasisitiza maandamano ya Julai 22 mwaka huu licha ya mazungumzo na rais wa Burundi. Awali, Abedi Jondalakua alifanya mahojiano na Eza Hikatasi kutoka Beni, DRC. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Abedi alimuuliza anazungumzaje kuhusiana na mkutano huo. Eza Hikatasi alianza kwa kutoa mtazamo wake. Asante sana. Kwangu kabisa nashukuru, kwani njia ya amani ni mazungumzo, na wakati upinzani umeenda kukutanana na rais wa Burundi, yeye akiwa kama rais wa Umoja wa Afrika, ni kutafuta suluhisho kwa mambo madogo madogo ambayo na makubwa makubwa ambayo yako katika nchi ya Kongo, na kujua kipi Umoja wa Afrika unaweza ukaingilia ndani ili suluhisho zipatikane. Na wapinzani wote nadhani walikuwa na wale ambao waliwawakilisha, ila wale ambao wameshikilia silaha ndio ambao hawakuweza kupata fursa ya kuenda mpaka Burundi ili waweze wakaongea na wenzao. Na mimi nadhani wakati upinzani unatafuta njia ya kuongea na hawa wakubwa wa makanisa, ni jambo nzuri kuliko vurugu ndani ya nchi, kwani yale ambao wanashakia sherti waweze wakaisema, iweze ikaonekana na ichunguzwe kwa kweli kama ni kweli, na kama shida iko yakitendeka jinsi wao wanawazia serikali ina njia ya kuitendesha. Na kwa namna unavyoona wewe, unadhani mkutano huu unaweza kusaidia kupunguza mvutano wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kulingana na nafasi ambayo Burundi inakuwa nayo ndani ya mambo ya Kongo, ukiona hata Burundi inasaidia Kongo kwa kurejesha amani katika maeneo mamoja, nadhani rais wa Burundi ataweza kaongea na hao wapinzani ili waweze wakapata cha kusema na kile ambacho kinaweza ikawasaidia. Na kwa kweli rais wa Burundi anayaelewa maeneo mengi katika hii Grand Lac, na ndio maana wakati wamezungumza naye atawapa fikra zake, kuwaonesha kwamba wakienda kinyume na hali ambayo wanayofata, nadhani itakuwa ni shida na watakuwa wameleta vurugu ndani ya nchi. Lakini wakifata yale ambayo anawaambia, nadhani inaweza ikasaidia nchi kuweza kuenda mbele zaidi. Mkutano huu unakuja siku chache tu baada ya rais wa Burundi kuweza kuzuru Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukutana na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi katika mazungumzo ya faragha. Unadhani yawezekana mpango huu wa rais wa Burundi kukutana na upinzani ni ushawishi wa rais Felix Tshisekedi kuonesha nia yake yuko tayari katika mazungumzo ya kitaifa? Nadhani hiyo haiko ya kutupilia mbali, kwani imekuja kabla yao wao kuonana, wao wawili, rais wa Kongo na rais wa Burundi. Na nadhani yale ambayo yanaonekana kwa nje, kwani wale ambao wanakuwa nje wanaona gisi nchi ya Kongo inavyoenda na wanaona gisi mambo yanavyotembea, sherti waweze wakaambia serikali na waweze wakaambia upinzani wapi wanataka kubeba nchi na kipi wanaweza wakatumika pamoja ili nchi iweze katembea mbele. Kwangu nadhani ni ushawishi ambao umetokea kwa serikali ya Kongo kuonesha mkubwa wa Umoja wa Afrika kama anaweza kachochea wapinzani waweze wakakubali mambo moja na serikali iweze ikaweka
kwa mambo mamoja yaweze yakaisha na yaweze yakatembea. Unajua yote ambao wanasiasa wanapigania wanakuwa wakisema kwamba wanapigania ni raia, lakini ukiona kwa umbali ama ukiingia kwa undani ni kupigania tu kibinafsi, kwani wengi kama wameenda ndani ya barabara ni vurugu. Wanaofariki, wanaopigwa bomu, wanaonyanyaswa ni raia wa chini ambao kwa kweli hawayajue hata mania ya kweli ya hao wanasiasa, na wakati wamechochea ili waweze wakazungumuza ni ya maana, na nadhani wasiishie tu kwa kuzungumuza na rais wa Burundi, sherti waweze wakaona namna gani rais wa Burundi na rais wa Kongo wanaweza wakakaa na hao wapinzani waweze kutatua shida. Kama sote tuko Wakongomani, sherti shida za Kongo tuweze tukiwa na tukizitatua kati yetu ili iweze ikaisha, isiweze ikazaa mambo mengine. Walakini wakati tuna zoezi ya kuenda vile nje kutafuta suluhisho kwa mambo ya ndani, inaonesha kwamba ndani tuna tatizo. Hata sisi wenyewe wakati tunaenda kuona watu wa nje tuna tatizo na sisi wenyewe, na tuna tatizo na watu wa ndani, na hiyo sio sura nzuri kabisa. Wanasiasa wa Kongo hata wa upinzani waweze wakajua kwamba inji haiongozewe kwa kutoka nje, inji inaongozewa kwa ndani. Inji ambazo ziliendelea sio kwa kukaa nje ya inji, lakini ni kwa kukaa ndani ya inji. Kama kuna kitu ambacho hawaelewane na serikali, sherti wanakaa kwa meza moja, wanaoneshana hapa sisi hatukubali, hapa hatukubali, na serikali inaleta maoni yao, hapa sisi tuliwaza tukifanya hivi itaendeka, na hapo ndiyo inaweza ikapeleka inji kwa mbele. Lakini mambo ambayo inatendeka kwa kweli ni ya kurudisha inji nyuma, wakati wanasiasa wa upinzani wameaga kwamba wataweza wakafanya maandamano tena siku kwa siku, kwani kuna maandamano ambayo ilipita waliwakataza, hawakusikia. Kwa kweli ndani ya katiba ya Kongo inasemeka kwamba wakati mtu ametayarisha maandamano sherti aweze akaarifu serikali, sio kuomba ruhusa kwa serikali, ni kuarifu, ni serikali kuangalia namna gani wataweza wakaandaa vikosi vya polisi ili waweze wakawakinga kusiwe na madhara ambayo yanaweza yakatokea. Lakini wakati serikali imechunguza, imeangalia hali ya hewa sio nzuri, wakati maandamano yatafanyika kunaweza kukakuwa madhara, wakikataa sherti kwa namna ya umoja, kwa namna ya undugu ya kupenda inji, wapinzani waweze wakajua kwamba wao pia wanaweza wakasikia hiyo kukataa ya serikali, na wanawauliza kama mmekataa leo, alafu mnatarajia tunaweza tukaifanya siku gani ambayo hivi vitu ambavyo mnashakia haviwezi vikatokelea. Inaweza ikatupeleka kwa mazungumzo ambayo ni ya kweli na ya ndani, ambayo inaweza ikatupeleka kwa amani kabisa, kwani wakati wa mmoja wa upinzani kama Corneille Nangaa na Joseph Kabila wameenda ndani ya vita ili wapiganishe serikali, ni walikuwa ndani ya upinzani, wametoka ndani ya upinzani, wamekamata silaha ili wawe wajambazi ambao wamekuwa waadui wa nchi. Hiyo mambo ni upinzani kukosewa tu uongozi, kukosewa akili, kukosewa namna ya kufanya mambo, ndio inawatuma kwa vile vyote. Lakini shida za Kongo sio shida ambazo zinaweza zikapeleka watu kushika silaha ili tupate suluhisho. Ni shida ambazo kwa meza katika Kongo kuambiana ukweli inaweza ikatupa amani ambayo inadumu kabisa. Swali la mwisho nijibu kwa uchache kabisa. Kwa kuzingatia uhusiano wa karibu wa kisiasa na kiusalama kati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, marais hao wawili wanaonekana kuwa pamoja sana. Unadhani je, ushiriki wa rais wa Burundi katika mazungumzo na upinzani wa DRC unaweza kuonekana kama upatanishi wa kweli au kama hatua inaweza kuathiri usawa wa kisiasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kwa kweli unajua nchi ambazo zinazunguka Kongo ni nchi ambazo zinaendea kwa matakwa ya wengine ambao ni nchi ambazo zimeendelea, na wakiwa wamekubaliana kwa mambo mamoja wanaweza wakasaidiana, rais wa Kongo na rais wa Burundi, ili waweze wakafikia lengo ambao sio lengo tu ya kufaidisha nchi ya Kongo, ni lengo vile ya kufaidisha nchi ya Burundi. Lakini ikiwa katika upinzani kumepatikana wale ambao wameongea na nchi ambazo zimeendelea, nchi za Ulaya, za Umarekani, na wanania ya kuangusha Felix Tshisekedi, wanaweza wakatokea kwenye rafiki yake
ili waweze wakamwangusha kirahisi na waweze wakamweka pembeni kupitia mambo ambayo wanaweza wakatenda. Kwani ukiangalia mzee Laurent Desire Kabila kama amefika kiwango cha kupata shida ambayo ilimpata na akafa, ni wamepitia kwa marafiki wake ambao walikuwa wa karibu. Kuna yule ambaye yanayosemeka kwamba wakati kuna rebel wa wengine nje ambayo ameuawa, ni hayo malipo ndio ilipelekea waweze wakamwangusha vile Laurent Kabila. Alafu mimi kwangu, ikiwa wanazungumza kwa ukweli, unajua yale ambayo yanatesa Afrika ni kwamba rafiki wa Afrika sio warafiki wa kweli, ni warafiki wanafiki, na ni warafiki ambao wanaangalia yale ambao watapata ndani ya yale ambao mnazungumza ama yale ambao mnatenda. Na hiyo ndio shida. Tukiwa na mafikiri ya kuona kwanza Afrika kama moja na sisi wote kama watu wa moja, tunaweza tukasaidiana ili tatizo ndogo ndogo ziweze zikapata suluhisho, na wazungu wanaweza wakashakia kuja kuvuruga nchi ambazo zimestawi. Na tutakapofikia hicho kiwango, nadhani Afrika itakuwa na amani. Rais wa Burundi, rais wa Kongo waweze wakawa na ukweli, na yale ambao wanaidia, yale ambao wanasema waweze wakaitekeleza, ili raia iweze ikaona ndani ya yale ambao wanasema ukweli. Kwani wapinzani wakati wameita watu kwenye barabara wanakamata ni raia inazungumza na serikali, serikali inaidia. Wakati hayo maahidi inakuwa nyingi, haifanyiki, haitendeki, wapinzani wakija na ulimi ambayo unatereza, wanaweza wakaangusha raia na raia iwezi kageukia serikali. Na hapo ndipo unajikuta vita na vurugu vinawekwa ndani ya nchi, na inapelekea nchi kuleta vurugu na kugawanyika, na inaweza fikia kiwango hata wale ambao huko madarakani waweze wakaondolewa na nchi tena irudi nyuma. Sisi kwetu kama raia na kama wachambuzi tunasema uhaki na ukweli ukiwa kwenye meza, ukiwa kwenye mazungumzo, ukiwa kwenye mambo yoyote, sharti yote yatatembea bila shida, na ukweli utabaki ukweli, na amani itadumu kabisa, na raia watajikuta wameongozewa. Ila kama sio hiyo, itakuwa tu ni watawala ndio tunayopata kwenye viti, kwenye serikali, kwenye watu wa upinzani, kwenye society civil, kwenye makanisa. Itakuwa tu ni utawala kama raia hawatapata kitu ndani ya hayo ambayo wanafanya. Ni utawala ndio utakuwa unaendelea. Kwa habari za haraka, za kina na za uhakika kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na zile ambazo zinamgusa kwa mkongomani aliye nje, usikose kusikiliza JCTV. Usikose pia kusubscribe, comment, like na kushare. JCTV ni jicho lako. Jeshi la DRC latangaza kudhibiti vijiji vitatu vilivyokuwa vimetekwa na M23 huko Fizi, Kivu Kusini. Ramazani Kahambwe na ripoti ifuatayo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limethibitisha kuwa limerejea udhibiti wa vijiji vitatu katika wilaya ya Fizi, maeneo ambayo hapo awali yalikuwa yakishikiliwa na waasi wa Twirwaneho. Mafanikio hayo yametokana na mapigano yaliyofanyika kati ya FARDC na waasi wa Twirwaneho wakisaidiwa na washirika wao katika maeneo mbalimbali yanayozunguka Minembwe, jimboni Kivu Kusini. Wakati huo huo, jeshi limetangaza kujiondoa kimkakati kutoka eneo la Pwenzero kwa sababu za kiutendaji wa kijeshi. Kwa mujibu wa msemaji wa Operation Sokola de Kivu Kusini, Luteni msaidizi Regan Mbui, vijiji vilivyorejeshwa na FARDC ni Kashamata, Wihene na Kimete. Alieleza kuwa katika mapigano hayo, waasi walilazimika kukimbilia maeneo ya Rugezi na Bigaragara, kusini mwa Minembwe. Afisa huyo alisisitiza kuwa FARDC inaendelea kuwa na dhamira ya kurejesha mamlaka ya serikali katika eneo lote la taifa. La ville de Baraka, la cité de Fizi et la localité de Moulima, en territoire de Fizi bien sûr, dans la province du Sud Kivu, demeurent sous contrôle des unités régulières des FARDC. Et nous profitons de cette occasion pour appeler la population congolaise à la vigilance face au poison rwandais distillé bien sûr sur la toile. Et nous l'invitons à faire bloc commun contre l'agression rwandaise et de l'ex-petit M23
Twirwaneho et Red Tabara. Et par ailleurs, les forces gouvernementales tiennent à préciser l'opinion publique que dans les prochaines heures ou soit ultérieurement, nous y reviendrons vers vous pour vous présenter les effets militaires que nous avons récupérés à Kimete, à Bala et dans d'autres fronts. Et ces effets militaires appartenaient aux éléments des forces spéciales rwandaises qui ont été déployés bien sûr dans les hauts plateaux des Minembwe. Et je tiens aussi à vous rappeler, à la suite de ces affrontements ayant conduit au repli temporaire de nos unités, là quand nous étions encore au point zéro, et immédiatement, grâce au courage et au professionnalisme de nos militaires, de nouvelles positions stratégiques, à l'occurrence Kimete, Wiwene, Kashamata, ont été reprises par l'armée loyaliste. Les éléments de la coalition rebelle AFC M23 Twirwaneho Red Tabara ont été contraints de se replier en direction de Rugezi et Bigaragara au site de Minembwe. Kauli hiyo imeungwa mkono na naibu gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano katika kikao cha baraza la usalama kilichofanyika Jumatatu mjini Uvira. Alipinga uvumi uliodai kuwa mji wa Baraka umeangukia mikononi mwa waasi. Aliwataka wananchi watulie na waendelee na shughuli zao za kila siku. La réunion du comité provincial de sécurité que nous avons eu l'honneur de présider, l'objet beaucoup plus, c'était d'analyser, d'évaluer la situation et de rassurer l'ensemble de notre population. Que la situation est relativement calme, la situation est sous contrôle. Notre peuple doit prendre conscience que nous sommes une province en guerre et que nous devons faire confiance à notre armée. Notre armée se comporte très bien. Baraka-Ville, comme Fizi Centre et partout ailleurs, ces villes ne sont pas du tout menacées. Mais alors, nous condamnons l'utilisation excessive des drones par le Rwanda. Pour la première fois, le Rwanda s'est permis de tirer les drones dans notre territoire, dans notre province, à partir du Rwanda. Et ces drones ont eu des conséquences néfastes parce que nous enregistrons beaucoup de morts parmi les civils, plus de 19 personnes. Ça, nous condamnons de la manière la plus catégorique. Le gouvernement central a pris à bras le corps la situation qui se passe dans les hauts plateaux de Fizi et Uvira. Et dans les jours à venir, vous allez voir, il y aura un renversement de la situation parce que pour le moment, l'armée fait tout pour contenir l'ennemi, pour que l'ennemi ne puisse pas aller en balade. Mais nous n'allons pas aussi nous laisser faire. Donc l'armée est appelée à se défendre. Et donc ici, nous allons mettre en place des stratégies pour protéger notre population, les personnes et leurs biens. Et en cela, je félicite vraiment l'armée et je demande encore une fois à notre population de ne pas céder à l'intox. Tout le monde se fait communicateur. Mais parmi ces communications-là, il y a des communications qui vont dans le sens de nuire ou de relayer les messages de l'ennemi. Point zéro n'est pas occupé par l'ennemi. Point zéro n'est pas occupé. Je suis mieux placé pour le dire parce que moi-même, tout en étant vice-gouverneur, je suis le député national élu de Fizi. Et donc, je connais comme ma poche tous ces villages. Donc, notre armée n'a pas fui. Notre armée est là et notre armée est déterminée. C'est l'occasion vraiment de remercier les militaires, les forces armées de la République démocratique du Congo qui se battent jour et nuit, mais aussi féliciter nos frères Wazalendo. J'aimerais m'adresser à ces derniers. Que nous ne pouvons pas réussir s'il n'y a pas une unité de commandement parmi les Wazalendo. Ils doivent accepter d'être sous la coordination de l'armée. Et je remercie beaucoup plus le gouvernement central parce que nous avons eu les rapports que la restauration
des Wazalendo est arrivé et les commandants Wazalendo, chacun à ce qui lui concerne, ont reçu une enveloppe de Kinshasa. Nous espérons que dans les jours à venir, nous viendrons vous dire que l'ennemi n'est plus là. Kauli hizi zinakuja wakati ambapo vyanzo kadhaa vinadai kuwa maeneo ya Mikenge na Point Zero yamechukuliwa na wapiganaji wa Tiraneho wakisaidiwa na RDF. Katika mapigano hayo yaliyotokea mwishoni mwa wiki, msimamizi wa wilaya ya Fizi alilaani kile alichodai kuwa ni ukiukwaji wa anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ndege zisizo na rubani zilizotokea Rwanda. Kwa habari za haraka, za kina na za uhakika kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na zile ambazo zinamgusa kwa mkongomani aliye nje, usikose kusikiliza JCTV. Usikose pia kusubscribe, comment, like na kushare. JCTV ni jicho lako. Taarifa kutoka mkoani Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC zinaeleza kuwa waasi wa AFC M23 wanaendelea kuimarisha nafasi zao katika maeneo ya kusini mwa Lubero, hali inayozua wasiwasi wa kuongezeka kwa mapigano na wimbi jipya la watu kuyahama makazi yao. Hali ya usalama inaendelea kuwa ya wasiwasi katika mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC, huku taarifa zikieleza kuwa waasi wa AFC M23 wanaendelea kuimarisha nafasi zao katika maeneo ya kusini mwa wilaya ya Lubero. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka eneo hilo, hatua hiyo imeongeza hofu miongoni mwa wakazi kutokana na uwezekano wa kuzuka kwa mapigano mapya kati ya waasi hao na vikosi vya jeshi la DRC. Vyanzo vya ndani vinasema harakati za kijeshi zimeonekana katika baadhi ya maeneo, huku pande zinazohasimiana zikijaribu kuimarisha udhibiti wa maeneo yenye umuhimu wa kimkakati. Kuimarishwa kwa nafasi za AFC M23 kunatajwa pia kusababisha wimbi jipya la watu kuyahama makazi yao wakihofia usalama wao. Baadhi ya familia zimeanza kuelekea katika maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi, huku mashirika ya kibinadamu yakionya kuhusu kuongezeka kwa mahitaji ya misaada kwa watu waliokimbia makazi yao. Maendeleo hayo yanajiri wakati juhudi za kidiplomasia na mazungumzo ya amani zikiendelea kutafutiwa njia ya kumaliza mzozo wa usalama unaoendelea kuikumba mashariki mwa DRC. Hata hivyo, hali ya uwanja wa mapambano inaendelea kubadilika mara kwa mara, huku pande zote zikilaumiana kwa kuchochea mapigano na kuvuruga juhudi za kurejesha utulivu. Mamlaka za serikali na jeshi bado zinaendelea kufuatilia hali hiyo, wakati wananchi wakihimizwa kuwa watulivu na kufuata maelekezo ya vyombo vya usalama. Ni mwisho wa habari zetu. Naitwa Musa Huseni. Kwa heri.